ongea na kusikia ukuta na kusikia nasikia manki manki santronizer yope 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 kugati Ferrari yope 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 kona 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 nyonga nyonga kona oh kata kona kata kona nyonga kona kona I just got a call from China. I have to make this new challenge. It goes by the name Maluwebe. Oh my. It's all my talent. I have to come direct to the homeland, Kenya. Let's go and meet the only man who talks to us. Maluwebe, the man himself. Come, let's go meet him. We're going to meet the only one. Maluwebe, man himself. He stays along the walls. I even have to take him to China to talk to the Great Wall. And we have the man himself. Maluwebe. Oh. Maluwebe. Yo, sauti ni ya Jeff Koimbabe. Oh my, he knows the guy himself. The guy from China. Hello, Mr. Maluwebe. Oh, Jeff Koimbabe. How are you? I'm good. Corona style. I heard you talk. You talk to Wolf. Mimi no gaga na ukuta, Jeff. You talk to Wolf. Mimi no gaga na ukuta. For how long have you been doing this? This is for now. I'm going to 40 years na ogea tu na ukuta. You so old. Nimi ogea na ukuta ya Uhuru Kenyatta kwake nyumbani. Kama wakati mzee Jomo alikuwa huko. What about Baba? Baba alinibuku wakati Jaramogi alikuwa naenda kutembea. Nikaongea na ukuta yake. You talk to his wall. Niliongea na ukuta yake. Yoke kwanza ilikuwa inapiga kelele mingi nikae na kunyoga konyagi. So when you wake up, you just wake up from your bed. You look for what? People book me to listen to their words. Najua kama for example, kama bibi yako is cheating on you, I can listen to her na inaweza niambia how is she cheating. Wow. Yeah. That is amazing. Very amazing. I even went to some research and I found out you talk to the wall of Nkrumah. Yeah. Kwanza kwa Nkrumah huko kulinisekesha. Nkrumah kwake kulikuwa ukuta yake ilikuwa inataja mishare sana. Eh, na kubao bao ilikuwa inanitajia bao suma vitu kama hizo. You even went to South Africa? I was in South Africa kuongea na ule anaitwaje? Ule Kurunziza. No, no, really? Yeah, I mean, you talk to him? Hey, you talk to his wall? Hey, wow, unaniambia nini? I had your ambition is to talk to Obama's wall. Obama, hiyo nimetamani for 3 years, nimebukiwa mara mbili flight yangu ikikuwa postponed. Lakini the Great Wall of China ndio imebaki. Hiyo ndo utamaliza nayo. Do you have it, folks? Yeah, my folks, mmesikia. There we have it. The only man who talks to us. Words. Oh my, it's all my talent show. Yeah. Remember, you can send your talent to the number 07999111. Let's get your talent. I want to listen to the words too. He's talking about Nyong'o Fest. Oh, Nyong'o Festival. Oh my. Oh, XT and Mugera. Energy Radio.